showbab kubwa ya safu ya sporti, ambapo tunazungumza zaidi kuhusu na masuala ya sporti lakini local content. Bana, nilipata fursa ya kuongea na Mandonga moja kwa moja nikufanyia mahojiano. Sasa ile ndio kwenye gwiji wa siku. Tusikize kauli yake ambapo ile atakuwa anapambana kwenye uringo ama kwenye ulingo wa boxing ama kipenda kwenye ulingo wa masumbu. Hapa kauli yake Karim mtu kazi Mandonga. Nini kutoka kwako kama wewe kama boxer? Eh bwana, kesho tarajia ushindi tu. Yaani Mungu akipenda kesho hamna mambo mapya. Kesho tuangalie nini kinatokea alichokipanga Mungu. Kiafya niko safi na nimekuja salama ndani ya Kenya. Nimepokelewa Kenya kama niko Tanzania. Najisikia huru sana ujue. Mpaka sasa hivi naamini kabisa mimi Mtanzania, mimi ni Mkenya.